Taarifa kuhusiana na taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia ni kwamba ndege moja ya shirika la ndege la Kenya Airways nambari KQ100 ambayo ilikuwa inaelekea katika uwanja wa kimataifa wa Heathrow huko London imeweza kuelekezwa katika uwanja wa Stansted huko huko Uingereza. Kutokana na sababu ambazo zimetajwa kuwa za kiusalama, ndege hiyo ikiweza kusindikizwa na ndege za kivita maarufu RAF ama ukipenda RAF kutoka Uingereza na kuweza kutua katika uwanja wa ndege wa Stansted badala ya uwanja wa ndege wa Heathrow. Sababu zilizotolewa hazijaeleweka kikamilifu, lakini taarifa za awali ni kuhusiana na masuala ya kiusalama, lakini tunaarifiwa kwamba marubani pamoja na wahudumu wa ndege na hata abiria wote wako salama, lakini tunaendelea kufuatilia tukio hilo ambalo linaendelea kujiri katika uwanja ama taifa la Uingereza. Ni kwamba ndege ya Kenya Airways nambari KQ100 ilikuwa inaelekea uwanja wa ndege wa Heathrow kuweza kutua, iliweza kubadilisha safari yake kuelekea uwanja wa ndege wa Stansted na kutua huko, na iliweza kusindikizwa na ndege ya kivita ya Uingereza maarufu RAF ama ukipenda RAF. Sababu zilizotolewa zilikuwa ni sababu za kiusalama. Eneo ambapo ndege hiyo imeweza kutua limeweza kuzingirwa na magari ya usalama ya Uingereza. Mengi zaidi tutakuarifu punde.